Na hiyo ndio siasa ambayo tunataka kucheza katika taifa letu la Kenya. The politics of unity. We can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends. Na ndio sababu mimi nimekuja hapa na leo tunazamisha mambo ya kitendawili pande hii, tunatembea pamoja katika maneno ya kumuamini Mungu.